Habari na karibu shule ya sekondari Hoover. Kwa majina naitwa Jacob Bock, mimi ni mkurugenzi wa michezo hapa shuleni. Ningependa kuchukua muda huu kukueleza nafasi tofauti za michezo tulizonazo hapa shuleni Hoover ambazo unaweza kujiunga nazo. Hii ni video fupi ambayo itaeleza michezo gani tunawafundisha na jinsi ya kujiandikisha. Shule ya sekondari ya Hoover inatoa uzoefu wa kipekee ambao hautapata sehemu nyingine yote katika mji huu wa Des Moines. Kwa wanafunzi wachache zaidi wanaojiandikisha hapa kuliko shule nyingine yoyote, mtoto wako atapata nafasi nzuri zaidi ya kushiriki na kuchangia katika timu au mchezo wote ambao utachagua. Utafiti uliofanywa unaonyesha kuwa wanafunzi wanaoshiriki katika michezo wanapata matokeo mazuri kielimu. Wanafunzi hawa kwa wastani wanakuwa na mahudhurio mazuri pamoja na matokeo machache zaidi ya kinidhamu, matokeo bora na kuhitimu kwa kiwango cha juu zaidi kuliko wanafunzi ambaye hajajiunga na timu ya michezo. Wanafunzi hawa watajifunza mambo mbalimbali yenye thamani katika maisha yao wakijiunga katika michezo tofauti. Watajifunza kuzingatia muda, kujiamini, jinsi ya kukabiliana na shida, pamoja na kuwa viongozi shuleni na kwenye jamii. Bila kusahau faida za kiafya zinazotokana na mazoezi pamoja na kushiriki na wanafunzi wengine. Wanafunzi wanaoshiriki kwenye michezo wana uwezekano mdogo kutumia madawa ya kulevya au pombe. Wanafunzi wanaoshiriki katika michezo huongeza kipato chao kwa wastani wa 20% zaidi ya wanafunzi ambao hawashiriki katika michezo. Ukijumuisha yote unapata robo ya milioni ya kipato cha uwezo wakati wa maisha ya msingi ya mtu. Ukijumuisha faida hizi zote, ni rahisi kuona kwa nini tunahitaji kuhakikisha tunawatafutia michezo ya kushiriki wanafunzi wetu. Sasa hebu tuangalie baadhi ya michezo tunaweza kuwapatia. Michezo imegawanyika katika misimu minne. Mwanzo wa mwaka huanza na msimu wa kiangazi, yani fall season, ambao huambatanisha mpira wa kurusha, yani football, mpira wa wavu, kuogelea kwa wasichana, golf kwa wavulana, kukimbia kwa wavulana na wasichana pamoja na kushabikia. Msimu wa baridi unafuatia na michezo ya kikapu kwa wavulana na wasichana, bowling kwa wavulana na wasichana, kuogelea kwa wavulana, mieleka na kushangilia pia. Msimu wetu wa masika pia huanza mwishoni mwa mwezi wa pili. Hapa kunakuwa na mbio kwa wavulana na wasichana, tennis kwa wavulana na wasichana, mpira wa miguu kwa wavulana na wasichana na gofu kwa wasichana. Msimu wa joto pia unaanza mwishoni mwa mwezi wa 5 ambao unaenda mpaka mwezi wa 6. Michezo ambayo inatolewa ni baseball pamoja na softball. Hoover ina historia nzuri tunayojivunia ya sanaa. Tunatoa mafunzo ya kuimba, kujiunga na bendi, kuigiza na sanaa ya maonesho. Usisahau kuangalia makundi ya kielimu ambayo yapo hapa shuleni Hoover. Unaweza kujiunga na mijadala, Movement 515, baraza la wanafunzi, mchezo wa kikapu wa Big 3. Haya ni machache tu. Angalia chati ya picha iliyokuwa kwenye ukuta wa sehemu ya chakula karibu na sehemu ya kufanyia mazoezi, na tembelea tovuti yetu kwa maelezo zaidi. Wakati wa kujiunga na michezo ni muhimu kujaza karatasi zote zinazohitajika, bila kusahau namba ya simu ya mtu wa dharura, na washiriki wote wa michezo ni lazima kuleta karatasi inayotoka kwa daktari inayomruhusu kucheza kila mwaka wa masomo. Wazazi na walezi wanaweza kumaliza kujaza karatasi zote wakati wa kuandikisha wanafunzi kwenye mtandao wakati wa kuandikisha wanafunzi kwa mwaka wa masomo. Makaratasi ya masomo yanayohitajika yanaweza kupatikana pia katika tovuti ya shule. Unaweza kupata karatasi zote katika ofisi za michezo Hoover. Ofisi yetu ya michezo inayopatikana mwishoni mashariki mwa sehemu ya chakula karibu na milango ya kuogelea. Njoo ofisini kwetu na tutafurahi kusaidia na makaratasi. Tena, ni muhimu sana kwa wanafunzi wanaoshiriki michezo kuwa na karatasi inayotoka kwa daktari wao inayomruhusu mwanafunzi kushiriki katika michezo ili tuweke katika faili ofisini kwetu. Kutana na daktari wako kabla muhula wa masomo haujaanza ili kuweza kushiriki nasi katika michezo. Kwa hiyo tafuta kipaji chako, fanya kazi pamoja kama timu, kuwa sehemu ya kitu kikubwa kuliko wewe mwenyewe. Labda jaribu kufanya kitu ambacho haujawahi kufanya kabla ya hapa. Jifunze kuwa bora, kuwa kiongozi. Wakati mwingine utashangaa na kile unachoweza kukamilisha.
Je, unataka kujiunga? Wasiliana na ofisi ya michezo leo. Train to be the best. Become that leader. Sometimes you will be amazed at what you can accomplish. Want to get signed up? Contact the activities office today.